Kiukweli siku ya leo moja katika game ambazo Young Africans wameingia for very moderate ni mchezo wa leo. Namna ambavyo Mudathir Yahya aliondoka kwenye plan za usahihi wa Young Africans ulikuwa unatengeneza balance nzuri sana kwa JKT. Mwalimu Ahmad Ally alijua tena kudili na ubora wa Yanga kwenye eneo la katikati. Na ndio maana siku ya leo kwenye hilo eneo la katikati alianza na Ali Msengi, alianza na Hassan Nasor Machezo, halafu akacheza pia na Said Hamis Ndemla. Kwenye mapana ya uwanja alicheza na Dilunga Hassan, ambaye Hassan Dilunga ulikuwa ukimwangalia kimajukumu alikuwa achezi kama winga wa kulia. Kimajukumu Hassan Dilunga alikuwa anacheza kwenye eneo la katikati. Kwa hiyo kwenye midfield area leo JKT Tanzania walikuwa na double pivot ya watu wawili chini ambao walikuwa ni Hassan Nasor pamoja na Ali Msengi, juu yao wakawa Said Hamis Ndemla pamoja na Hassan Dilunga. Ile flank ya kulia yote alikuwa anaicheza bwana mdogo Salum Hamis Gado, ambaye yeye ndio alikuwa anacheza ule upande wa kulia akicheza kama overlapping fullback, lakini pia kuna muda alikuwa na underlap akicheza kama kwenye ile role ya fullback kabisa. Hii partnership ya watu wanne kwenye ile eneo la katikati ulikuwa unawasaidia JKT kwenye engo kubwa sana, kwa sababu moja, Yanga leo kwenye eneo la namba 10 alikuwa na Stefan Aziz Ki, eneo la namba 8 alikuwa na Mudathir Yahya, eneo la namba 6 alicheza Duka Buya. Kitu ambacho kilikuwa kinawapa faida JKT ni Mudathir Yahya kutokuwa na mchezo mzuri. Kwa hiyo Duka Buya akawa anajikuta kwamba muda wote yeye anatakiwa kusafa kwenye engo kubwa sana, kwa sababu Mudathir akipata mpira anajikuta kwamba ule mpira utapotea kwenye miguu ya wale viungo wakabaji wawili. Wale viungo wakabaji wawili wa JKT wakipata mpira wakiangalia mbele yao tayari kuna pair tena watu wengine wawili, kuna Said Hamis alafu kulia kwake kuna Hassan Dilunga. Wakipeana pasi Duka Buya anajikuta sana eneo kubwa sana la kukaba. Ndio maana kuna baadhi ya muda ulikuwa unamkuta Stefan Aziz anarudi mpaka kwenye ile eneo la katikati kuja tu kutoa support, kwa sababu tu Mudathir hakuwa na mchezo mzuri siku ya leo. Kwa hiyo Stefan kurudi kwenye ile eneo kwa kunatengeneza kidogo balance. Huo ndio muda ambao mashambulizi mengi ya JKT akawa yanashindwa kuvuka ile half ya kina wakanashinda kuvuka kwenda mbele zaidi, kwa sababu Yanga wakati na watu watatu katikati dhidi ya watu wanne. Good enough ni kwamba Duke pamoja na Stefan kuna kazi walikuwa naifanya kwa ufasaha, ikawa ina punguza uhatari wa JKT. Lakini katika kitu ambacho hawa viungo wawili wakabaji wa JKT waliona kama option ya pili kuswitch ni ile kwenda kulishambulia eneo la kushoto la Young Africans, ambapo siku ya leo ule upande wa kulia kwa Yanga sasa ulikuwa na fullback Kibwana, Izra pamoja na winga wake alikuwa ni Clement Mzizi. Kwenye majukumu ya ukabaji Clement leo alikuwa rudi nyuma. Kwa kana jikuta kwenye ile flank ya kushoto Izra na majukumu mawili. Kwanza alikuwa na jukumu la kumkaba Karim ambaye alikuwa ni fullback wa JKT, alafu at the same time akawa na jukumu la kumkaba Mudibeka. Mudi alichokuwa anafanya alijua kabisa Izra atatembea na winga wake. Kwa hiyo Izra Mudi akawa anamleta Izra ndani, akawa ile eneo la kushoto lote anamwachia Karim, kwa sababu Clement akawa harudi kumfanyia marking Karim, ikanajikuta kwamba mipira mingi ambayo inaenda kwenye ule upande, kwa sababu katikati mwa uwanja tayari JKT amepigwa pini kusogelea lango la Yanga. Kwa kana takiwa tu akipata pasi muangalia Hassan Nasor anaipeleka wapi kwenye upande wa kushoto, wakipata pasi sijui Ali Msengi anaipeleka wapi kwenye upande wa kushoto. Na ndio maana kipindi cha kwanza mashambulizi yote ya hatari ya JKT kulikuwa kuna attempt mbili ambazo Karim alizipiga zilienda juu, na kulikuwa kuna attempt moja ya cross ambayo attempt moja ya cross ilikuja kipindi cha pili, japo ilikuwa umetoka kwenye upande ule ule. Alipiga nani? Alipiga Karim Ibra, akana jaribu katika harakati za kuokoa akaugonga kichwa, akagonga mambo, akarudi ndani. Kwa upande wa wenye nguvu leo wa JKT ulikuwa ule upande wao kushoto, kwa sababu plan yao katikati hapa ya uwanja kidogo ilikuwa imetaitiwa, japo kuna baadhi ya matukio ilikuwa inapewa support. Lakini kadri muda uko unazidi kwenda, Mudathir akawa anaingia kwamba hana game nzuri, akaanza kuchoka. Kwanza kuchoka kwa Mudathir kukapelekea pia kuchoka kwa Duka Buya, kwa sababu kana majukumu mengi sana. Kwa hiyo JKT akawa anafanya kitu kimoja tu kwa ufasaha, kwamba sio lazima uwe na progressors wengi wa kupeleka mpira kwenye eneo la mwisho. Alichokuwa anafanya JKT ni kitu kimoja tu, akipata pasi kwenye eneo la katikati moja kwa moja inapigwa penetration pass kuelekea kwenye migongo ya mabeki wa Young Africans. Good enough waliwakuta Yanga ambao wako kwenye mid block ambayo ilikuwa inatengeneza zaidi offside tricks, kwamba Yanga walikuwa wote wakienda kukaba wote wanakaa flat. Kwa hiyo ukipigwa mpira kwenye mgongo wa beki wa Yanga tayari wachezaji wa JKT wanajikuta kwenye ile eneo la kuotea. Kwa hiyo kidogo ikawa ni salama kwa Young Africans. Lakini JKT kwa sababu tayari wao walikuwa kwenye game plan yao kwa ufasaha, madhaifu ya game plan ya JKT yalikuwa kwenye eneo moja tu. Ile tension ama pressure ambayo Young Africans huwa anaiweka kwenye dakika 15 za kwanza, dakika 15 za kwanza za kipindi cha pili na dakika zile za mwisho ndio ilienda kwa hukumu JKT. Yanga alikuwa anatia pressure kubwa sana kwenye zile dakika za kwanza ambazo ulikuwa kiangalia ndo matukio mengi sana ya nafasi ya Yanga alitokea kwenye yale matukio. Kwenye hizo dakika angalia
nafasi hizo zipata nani Max pia Zengeli, nafasi kwa Prince Dube, kuna nafasi nyingine alizipata Stefan Azizki. Kwa hiyo zile nafasi zilitoka kwenye ile pressure ambayo Yanga alikuwa ameweka kwa JKT. Bado na mpira siku zote una kazi moja kubwa sana, ni heri ukao una mpira kuliko ukao unakaba mpira. JKT kutokana na hiyo kukaba muda wote kwenye pressure, wakajikuta wanaruhusu mashambulizi yanaipita mpaka safu yao ya ulinzi yanamfikia goalkeeper wao Yakub Suleiman, na goalkeeper wao kwenye majukumu yake ya kawaida alikuwa anafanya kazi yake ipasavyo, kwamba mabeki mkipitwa mniachie shughuli, mimi hii shughuli nitaifanyia kazi. Before goal alikuwa ashafanya save kama 3. Yes, kabla hata ya goal alikuwa ameshafanya save zake kadhaa nyingi tu ambazo zilikuwa ni hatari sana. Kwa hiyo ule muda ambao JKT anazidi kupokea mashambulizi, obviously kuna muda tu utafika, yani ni kama sponge kuna muda ukishaweka kwenye maji hainyonyi tena maji, kwa sababu maji yanakuwa yamejaa kwenye sponge. Ndio aliyotokea kwa JKT leo, wakawa shakaba sana, halafu anamruhusu Young Africans kulifikia lango lao mara kwa mara. Mwisho wa siku imepigwa cross moja kwenye box la JKT, Karima anafanya sweep bad enough, uwanja unatereza, akatereza wakati ana usweep ule mpira, mpira umemdondokea nani? Dube. Guess what? Dube ameweka kama ilivyo. So hiyo ndio ubora ambao walikuwa nao. Kwa hiyo mashambulizi ya JKT kwa namna moja au nyingine yalikuwa nenda kwa ufasaji, hapo walimiss quality, lakini namna ambavyo wao walikuwa wanazuia pia ilikuwa ni changamoto kubwa sana leo. Kwa sababu kwenye eneo lao la kuzuia JKT tulikuwa tunategemea tumuone zaidi Hassan Nasoro Machezo akitoa support kwa mabeki wake wale wawili wakati. Lakini kwa bahati mbaya sana Hassan Nasoro Machezo, kwa sababu tu ya huo udhaifu wa Yanga kwenye lile eneo la katikati, Hassan Nasoro Machezo akawa anajikuta kwamba muda wote anatamani kukaa kwenye ile eneo ili akireceive mpira JKT wao kwenye position nzuri ya kumshambulia Yanga. Kwa hiyo anajikuta kwamba ule mstari wa nyuma wa JKT muda wote ukawa haupewi support ya kiungo hata mmoja. Kwa hiyo Yanga akipata mpira wakienda na wachezaji watatu tu wanajikuta wana eneo zuri sana la kutengeneza nafasi. Yanga ametengeneza abundance of chances, ni wao tu walikuwa wanashindwa kuzitumia leo. Maxim pia Zengeli kuna muda anageuka na watu wawili kwenye 18 anapiga nje. Saves nyingine anakuja anazifanya Yakub Suleiman. Kuna tapping za Stefan Aziz zile mwisho wa siku anazipeleka nje mwenyewe. Hiyo ilitokana kwamba safu ya ulinzi ya JKT ilikuwa ipewi support ya kiungo wao mmoja. Na Yanga baada ya kugundua kwamba eneo letu la katikati limekwama, walichokuwa nakifanya ni kitu kimoja tu, kwamba attack, kwa sababu kama uwezo ukamzuia, hebu jaribu kumshambulia, mpunguze kasi kwa wewe kumshambulia, uone atareact vipi. Hamad Ali akasema kama mnanishambulia nishambulieni, lakini mimi pia hii mechi sitotaka kurudi nyuma, nitaendelea kuifungua hivi kama ambavyo aliifungua kipindi cha pili. Kwa hiyo akanajikuta kwamba it was an end to end game, tutaenda kwa Yanga, tunaenda kwa JKT, tunaenda kwa Yanga, tunaenda kwa JKT, lakini mwisho wa siku quality ya Young Africans imeamua kwenye matukio ambayo waliyapata. Kwenye hizo nafasi nyingi ambazo walizipata, Yesu ametumia chache, lakini ndio ameshazitumia nafasi mbili. Mudathir akiwa na game mbaya kabisa siku ya leo, mwisho wa siku ndio amekuja kufunga goli ambayo liliua mechi kabisa, goli la pili. Kwa hiyo ni mchezo fulani ambao ulikuwa mzuri entertaining tactics wise. Ahmad Ali alikuja na plan nzuri sana, lakini I'm sure katika vitu ambavyo atakuwa anawafuata viongozi wake wa timu kwenye dirisha kubwa, sample kubwa ni mechi ya Yanga. Atachukua mechi ya Yanga, ataiweka mezani, ataambia mnaona timu yangu inahitaji watu wa kumalizia nafasi ambazo tunatengeneza. Wametengeneza nafasi nyingi kwa ufasaha zaidi, lakini mwisho wa siku akanajikuta kwenye ile final third mtu mmoja tu analikimbilia 18. Nafasi ambazo alizipata zote kupitia penetration, kuna ile mbili alizikimbilia Mudi, kuna moja alikimbilia fullback ambaye alikuwa ni yeye Karim. Kwa akanajikuta kwamba kwenye hizo nafasi ambazo wanakimbia, baadaye moja alikuja baada ya Mudi kutoka aliingia Najim Magulu. Nakumbuka Najim ndo alikimbilia nafasi ya mwisho ambayo ilienda nje, japo mwamuzi alishanyosha kama ni offside. Kwa I think ni muda ambao ni mechi ambayo mwalimu Ahmad Ali ataitumia kiufasaha kuonyesha viongozi wake kwamba anahitaji kiungo namba 10 mwingine, anahitaji mshambuliaji mwingine mmoja, kwa sababu kwa zile nafasi ambazo alikuwa nazo siku ya leo, light kama wangekuwa tu wanakimbia na watu wawili kulifuata lango la Yanga, labda wangepata goli kwenye mchezo wa leo. Lakini sofa ile quality ya Yanga, hata katika siku ambayo wachezaji wengi walikuwa wanacheza kwenye viwango vya kawaida, Yanga amefanikiwa kuondoka na ushindi tena wa 2-0. Mudathir kiwango cha kawaida mno siku ya leo amefunga goli. Mwangalie Prince Mpumela Dube, very moderate, lakini pia amefunga goli. Moment moja tu hiyo ametumia, ndio hiyo ndio attempt pekee ambayo Dube ameifanya kwenye mchezo wa leo, na ndio hiyo amefanikiwa kufunga. Atoka kwa Prince, mwangalie Stefan akiwa na moja kati ya mechi mbaya kabisa, lakini bado Yanga ameondoka na ushindi. So ni mchezo fulani ambao quality ya Young Africans mwisho wa siku imekaa mezani na imeamua mechi imeondoka kwenye favor yao. Okay, anyway, kwa kile ulichozungumzia kwa JKT Tanzania kwamba hii inaweza kuwa difference of course kwa kocha kwenda kwa viongozi kwamba chukueni hii game, umeona haya ndo mapungufu ambayo yaliyopo. Tusisite kumpongeza Ahmad Ali anachokifanya ndani ya kosa JKT Tanzania sana. Kaapa tough game Yanga, yani sio tu tough game katika kukunukuu maelezo yako yote kwamba quality ya Mungu, yani lakini sio kwamba defense line na eneo la midfield Yanga kwamba hajaulizwa maswali magumu.
yani sio tu umeulizwa. Unajua tough game ni ile game ambayo kinaumana katikati, tunagongana sana nini, fouls zinakuwa nyingi, lakini essence nyingine ya tough game ni kwamba wewe kocha wa team B unapocheza na JKT fikiria mara mbili mbinu ambazo unaenda nazo. Yani kitu cha kwanza ambacho ni msingi wa JKT ni mbinu ambazo huwa wanakuja nazo uwanjani. Mfano leo kabla hata ya ule energy ya wachezaji wao uwanjani, angalia tu mbinu walizokuja nazo Madali. Mfano hiyo alivyoenda na box midfield, kwa sababu katikati ya uwanja kuna anacheza na shape ya pepe 4, wawili juu Saidi Hamis Ndemla na Hassan Dilunga, kaua winga moja. Hassan anacheza zaidi kama namba 10, anacheza na pia na Saidi Hamis Ndemla juu. Eneo la katikati ana viungo wakabaji wawili, Hassan Nasoro anacheza na Ali Msengi, wote wanapea eneo moja. Kwa hiyo Yanga wanajikuta muda wote, kwa sababu Yanga katikati wako wawili, wapo kwenye eneo la pembe 4 la JKT, which faida ambayo waliipata JKT, Mudathir ana game mbaya. Kwa hiyo Yanga kanajikuta kwamba unaweza kusema ni zaidi Dukabuya alikuwa anafanya kazi kubwa ambayo muda mwingine ilikuwa inahitaji kufanya kazi ya Mudathir haya. Kwa hiyo kupitia ile box la katikati likali linafanya kazi vizuri kabisa. Lakini kwa nini aliyefanikiwa kufuata goli? Quality. Haya, baadaye aliumia Edson Katanga, team captain. Katika kitu ambacho siku anticipate ni kumtoa Alimsengi kwenye eneo la kiungo, akamrudisha chini, akamtoa Edson Katanga, akamuingiza Maka Edwards. Ina maana alienda kucheza na kiungo mwingine kwenye final, kwenye mstari wake wa mwisho wa ulinzi. Kwa yakawa na viungo zaidi ya 5 katikati ya uwanja. Kuna muda ulikuwa kiangalia namna ambavyo walikuwa na switch Alimsengi na Maka Edwards. Huelewi nani ni center back. Wote unaweza kuona wamepea kwenye eneo la katikati. Wakati Alimsengi kwa anaenda kumuona hadi kwa full back. Alimsengi kuna muda unamkuta full back, kuna movement nyingine unamkuta Alimsengi ameenda mpaka kwenye eneo la juu kabisa kule. Alafu nyuma anabaki nani? Nyuma anabaki Gado, nyuma anabaki Karim, nyuma anabaki Nangu Wilson. Kwa nyuma kana babaki na mabeki watatu. Juu yao ndio anacheza na viungo wote. Wakipoteza mpira, namna ambavyo viungo watarudi kwa haraka, wote wanaenda mmoja anarudi anaenda kusimama kama central defender, tayari kwenye shape yao ya mstari wa 4 wa mwisho wanakuwa na watu wanne vile vile. Kwa hiyo I think ni kitu kizuri sana, japo reaction wakati Maka anaingia, kama watu walipata bahati, Maka anavyomwambia Alimsengi wewe ndio unaenda kucheza beki. Mwangalia Alimsengi. Yaani kama hakupenda hivi kuambia anaenda kucheza beki, lakini alivyoenda akatimiza majukumu yake. Lakini hata hiyo namna ambavyo walikuwa na switch between Alimsengi, Maka Edwards, nani atapea pale na Nangu, lakini baadaye namna ambavyo walikuwa nawaacha Nangu peke yake na wale mafullback wake wawili, mwisho siku I think JKT tactically ametoa mechi moja nzuri sana kwa Yanga. Kuna wakati naangalia forward wao wakipeleka mipira ya juu, mgongo of course lipo kwa goal la mpinzani, receiving yake unakuta wakati mwingine ni kwa shida sana. Yaani kitua tu pale kwenye of course kifuani inaenda mbali. Yani na chance yani control kwa kaa chumba, Yanga unakuta ananufaika na rebound. Na katika kitu kizuri ambacho Yanga walikifanya ni kwa sababu alijua JKT huwa anashambulia na mtu mmoja. Alichokifanya kama amemweka mabeki wake wote wawili wanacheza na huyo mtu wa mwisho wa JKT. Kwamba kana jikuta kwamba Edward Songo ikidondoka ile mipira yote mirefu, akiucontrol mpira weke mguni, Dickson Job anapita nao. Akiucontrol mpira weke njiani, Ibra Baka alikuwa aggressive sana leo. Yani yule kwamba anapotaka control Edward Songo Baka ameshaenda kupress. Kwa hiyo I think ni game fulani ambayo mwisho wa siku kwangu mimi it was quality tu ya wachezaji, lakini tactically nimeshuhudia bonge moja la mechi. Twende kwenye matukio sasa. Matukio mengi sana yamejitokeza leo. Mengi. Tuanze na issue ya pitch. Ulazima kupeleka game. Tunajua sababu za msingi za TFF. Kupeleka game mikoani nini ni kwa ajili football ichezwe. Lakini pitch na kipindi hiki cha hali ya hewa ambayo sio rafiki sana. Hii ndio kesi ambayo kafu sasa hizi tunaishi nayo hapa Bongo. Game ikapigwa Zanzibar bwana Sekalolegi. Leo tumeshuhudia finali, of course nusu finali ya kwanza kati ya Yanga dhidi ya JKT Tanzania. Lakini pitch kila mtu akawa anajaribu kulaumu. Licha changamoto ambayo kwa inaonekana, lakini kiasi mpira ulikuwa unatembea. Kuna haja ya kubadilisha huu mfumo. Tutafute tu pitch ambazo ni rafiki, kwa kuwa hadhi ni semi final to final stage na tuna sponsors wa kutosha. Of course tuipe hadhi bwana. Mwisho wa siku tutarudi tu kwenye uhalisia. Taifa letu lina uhaba wa viwanja vizuri. Leo viwanja vyetu vingi ni vya nyasi asilia, lakini shida yetu kubwa ni namna ambavyo tunavitengeneza viwanja vyetu. Nyasi zinakuwa zimeota vizuri, uwanja unakuwa flati, mvua isiponyesha mechi inachezwa vizuri kabisa. Changamoto kubwa sana